Sasa kamati baada ya kufuatilia chanzo cha moto ni nini, idadi ya watu walioathirika hapa, mepata watu waliokuwa na vibanda, vibanda vilivyokuwa vinafanya kazi, vibanda vilivyokuwa na mali humo ndani, vibanda ambavyo vilikuwa havifanyi kazi lakini vimeungua, vibanda ambavyo havijaungua vipo, na jumla vibanda vyote vilivyoungua. Kazi hiyo kamati imekamilisha. Sasa kwenye gharama pia, kwa sababu kamati ilimwendea mmoja baada ya mwingine, kila mtu aliweza kusema kiasi cha mali ambayo ilikuwa humo ndani na gharama yake. Sasa ukweli ni mwananchi yeye ndo anayejua hicho ndo kilichokuwa au la. Sasa eneo hili kwanza kamati ilifanya uchunguzi na kubaini kuwa hapa moto umetokana na uzembe uliosababishwa na kuzidi kwa matumizi ya umeme na kusababisha itilafu ya umeme katika mita namba 11 na mita namba 12. Sasa wenyewe wanajulikana wale ambao walikuwa na hizo vibanda na hizo mita ambazo baada ya kuwa zimezidiwa zililipuka na kusababisha moto kuenea na kwenye vibanda vingine. Lakini kamati ilibaini pia uwepo wa tabia ya baadhi ya wafanyabiashara wanaojiunganishia umeme kiolela bila kufanya mawasiliano ama kwenda kuchukua vibali TANESCO. Sasa naomba niwataje watu hao ambao ni miongoni mwa hizo mita zilizopelekea kuzuka kwa moto. Uchunguzi ulibaini na kuonyesha kuwa wafanyabiashara hao waliojiunganishia bila kufuata utaratibu wako sita. Sasa wa kwanza ni Hamisi Shabani. Wa pili ni Meltus Makunda. Wa tatu ni Gaudensia Sabwaya. Wa nne ni Sengi J Kende. Wa tano ni Maneno Makunda. Na wa sita ni Frosia Sasu. Hayo maeneo hao wamejiunganishia mita wanajua walipoipata katika bloku kwenye hili eneo. Lakini jumla vibanda vyote vilivyokuwepo hapa, vibanda jumla vilikuwa 148 pamoja na vile ambavyo havijaungua, jumla hili eneo lote. Unapofanya uchunguzi unafanya vitu vyote, vibanda 148. Lakini vibanda 111 ndivyo vilivyoungua. 111 ili eneo ambalo liko hapa nyuma yangu. Lakini vibanda 36 ndivyo vilivyokuwa vinafanya biashara. Vibanda 36. Lakini vibanda 75 vilikuwa vifanye biashara. 75 ila vimeungua. Vibanda 37 vyenyewe havijaathirika kama ambavyo mnaviona viko baadhi ya eneo hilo. Sasa baada ya kuwa tumefanya uchunguzi, nilitamani niwaambie haya maneno yafuatayo. La kwanza, nitatoa kibali leo hapa paanze kujengwa. Wale wanaoanza kujenga watajenga, lakini watajenga kwa maelekezo. Wakati mengine tutaendelea kuyafanyia kazi zaidi. Naomba kila anayejenga afanye mawasiliano na watu wa faya, watu wa zimamoto. Yuko mkuu wa zimamoto hapa, ili kuepuka yasijitokeze mambo kama haya baadaye. Na wala kuwasiliana na huyu haina gharama. Msije mkasema tumeambiwa gharama na nini. Hapana, hatuna kishoka sisi, ila tunataka zile taratibu zifuatwe. Lakini wale watakaotaka kuingiza umeme hapa, mfuate utaratibu wa kuwasiliana na watu wa TANESCO.
Yani tujue fulani na fulani wameingiza umeme kwenye hili eneo. Tunataka mifumo isomani. Na la tatu, nimetoa maelekezo watu wa mamlaka ya maji kuwasa hapa mjini. Tutakuja kuweka hapa kituo cha maji. Maji hayo kisima ambacho kitatusaidia leo na kesho, hata wa upande wa huku na wengine hapa. Kwamba kisima kile, sisi kupitia mwenyekiti wa soko, tutanunua mpira ambao, kama mnavyoona gari ya zimamoto, ule mpira unaweza ukafanya kazi hata nje ya gari ya zimamoto, mwenyekiti wa soko ama yoyote kwa wale tutakaoandaa kuwafundisha, unafunga hapa, unaweza kuzima moto wa aina yoyote kwa muda mfupi kwenye hilo eneo. Lazima tuwe wa kisasa. Hatuwezi tuwe tunaenda kule kule. Sasa hilo nimeshatoa maelekezo kwa watu wa kuwasa. Yote atakwenda pamoja. Mnajenga vibanda na kisima tunakiweka hapa. Kiwe hapa hapa. Ili tuepuke hayo mambo. Kwa sababu nina imani kwamba tunajenga soko kubwa zuri la kisasa pale Mwanga Center, halitasababisha tuvunje haya mavibanda. Kwa sababu lazima tuendelee, mitumba tutaitaka, mambo mengine tutataka, watu wanaendelea kuzaliwa kila siku. Lazima tujenge vibanda vya kisasa. Na nimemwelekeza pia afisa biashara asimamie utaratibu uwe wa kisasa. Miji inaokuwa ina masoko zaidi ya moja. Na masoko yamepangwa vizuri. Mimi nimefanya kazi Dar es Salaam. Ukienda Manzese soko la mitumba lipo tu. Liko pale. Ukienda Sinza kuna soko la mitumba lipo. Ukienda Mwenge kuna soko la mitumba lipo. Ukienda Temeke soko la mitumba lipo. Kila mahali ukienda lipo, lakini kuna utaratibu umepangwa vizuri. Watu wanafanya biashara vizuri. Usipopata viatu vizuri kule Mwenge, unaweza kuvipata pale Temeke, unaweza kuvipata pale Manzese. Mtu anatafuta. Tunataka tufanye mambo ya kisayansi. Tunataka tushirikiane katika kujenga mji wetu. Tunataka usalama wetu, mali zetu, kwa sababu hapa ni maisha ya watu. Kwa hiyo wale wote mali zao ambazo zimeguswa, tumebaini kila mmoja kadri alivyoeleza, kila mmoja na gharama yake na jumla ya gharama yake na idadi ya hao watu. Sasa kwa sababu maisha yanaendelea, mengine kwa utaratibu wa wengine tutaendelea kufuatilia moja moja na kubaini huko baadaye ni nini. Jina naitwa Gaudensia Geoffrey. Mimi ni mwathirika wa majanga ya moto. Kuwa ni waathirika kwa sababu moto unapokuja au majanga yanapokuja hakupi taarifa. Kuna watu wameunguliwa pesa. Tumeelewa, tumepoteza mali zetu. Tulikuwa tunaomba kama serikali watufikirie, watupe hata kifuta machozi ili kutupa kianzio. Kwa sababu kuna watu hawana hata 100. Tuna familia, tunasomesha, tunategemezi. Wengine tumepanga nyumba za watu. Wengine ni wahanga, nyumba zimejaa maji. Tunakaa kwa watu. Leo hii unaponiambia naanza kujenga, naanzaje? Naanzaje? Sina hata 100. Kwa tulikuwa tunaomba kama serikali itusaidie hata ituwezeshe. Kwa ule mwenye uwezo sawa, lakini kuna wengine baadhi hawana uwezo. Ni kweli tumepata janga, na patikanaji wa janga hili, kiukweli serikali imejitahidi kufanya na kuishughulikia swala hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Hamis Kali aliunda kamati ya jopo la watu 14, na kamati ile iliweza kufanya kazi kwa siku 7. Na ufanyikazi wa siku 7 iligundua chanzo cha moto ni itilafu ambayo ilijitokeza kwa baadhi ya vibanda 14, 11 na 12. Kwa hiyo taarifa tumeipokea vizuri, kwa sababu mheshimiwa ametoa maelekezo kwamba watu waendelee kujenga pale ambapo shughuli za ulipaji au utoaji wa fidia ukiwa bado unafanyiwa kazi, kwa sababu mambo ya kiserikali ni mambo ambayo yanafuata utaratibu na protocol. Kwa hiyo lazima wafanyabiashara au machinga selemala wawe wavumilivu. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, amekuja kuwaeleza na kuwajibu, wajue chanzo ni nini, kwa sababu hata wao wenyewe walikuwa hawaelewi na kujua chanzo ni nini. Kwa kupitia kikao cha leo au kupitia mkutano wa leo, wameelewa chanzo ni nini, na akawaruhusu wenye nguvu wanaweza kuanza kujenga kwa utaratibu ambao unaofaa, kwa sababu utaratibu ulikuwa mwanzo vibanda vyao vimekaa ovyo, hata uokoaji ulikuwa ni mgumu. Kwa baada ya hapo sasa ndio ameelekeza kwamba, na ametuelekeza kwamba utaratibu mwingine utaendelea wa ulipaji wa fidia. Kwa hiyo kama kiongozi
yako, madai ya fidia, unaona yana mashiko yote kwa kile ambacho kimetokea kwenye eneo letu? Ya mimi kama katibu na kama kiongozi wao ambao wamenituma ni sahihi kabisa, yana ya mashiko kwa sababu wako watu tofauti. Kuna watu kweli wana uwezo, walikuwa na mabima, kwa hiyo zile bima zimeweza kuwasaidia watu kurudishiwa gharama, lakini kuna wengine ambao walikuwa kama wenzetu na sisi, hali yao ni ngumu, walikuwa kitegemea hapa katika maisha yao kusomesha watoto chakula. Leo hii unamwambia ajenge, kwa mfano anajenga kwa kutumia nini? Kwa hiyo ni hoja ambayo ina mshiko sana, ambayo inatakiwa watu walipwe au watu waangaliwe namna gani ambao wanaweza kusaidiwa machinga hao.